pamoja na magavana, kina mama wale ambao wako hapa pamoja na sisi, pamoja na viongozi wote, wabunge wote kutoka bunge kuu la kitaifa, maseneta wale wamekuja pamoja na sisi, na watu wote ambao wako hapa, chairperson, council, G7 council, mama Aida Odinga, pamoja na wenzetu wote ambao wamefika hapa, bila kumsahau dada yetu Soipan, waziri wa defense, pamoja na watu wote. Nataka kuwasalimu watu wa Kirinyaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, kwa majina naitwa Lea Sankaire, mama county kutoka Kajiado, chairperson Kenya Women Parliamentary Association na pia council member. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kwa haraka sana kuwapatia wenzangu, kwa sababu wametoka mbali sana. Itakuwa vyema msikie sauti yao kwa kusema tu majina, mahali wametoka, kwa maana wamekuja leo kumpongeza mama Anne Waigoro, na wengi wao hapa pia ni wale tuko na matumaini na wao ya kwamba 2027 watakuwa kati ya wale G24 ambao tunataka kuwafikia kwa wakati unaokuja. Kwa hivyo sasa hivi ningependa kuwapatia moja moja jina peke yake, ili tusichoshe hao wananchi wazuri, ili tuweze kuendelea. Karibuni sana wenzangu. Naanza na mheshimiwa Naomi Wako. Asante sana mheshimiwa our chair. All protocols observed. Watu wa Kirinyaga, Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Kama kuna siku nimefurahi ni leo. Her Excellency Madam Anne Waiguru, after this great work, we want you to be our Harris Kamala. Sindio? Akue Kamala wetu. Ndio. Number two, we've learned a lot. Na mimi ningetaka kusema, if you want a God-fearing leader, ni nani? Tuseme ni mama. If you want a God-fearing leader, ni nani? Mama. If you want a strategic leader, ni nani? If you want a passionate leader, ni nani? If you want a leader with maendeleo, ni nani? Basi asanteni sana, na sisi tuko hapa 2027 tutashikilia hiyo seat. 2024 leaders ndio tutakuwa women governors. Mbarikiwe. Asanti sana. Kwa majina, mimi ni mama Elsie Muhanda, mama county Kakamega, governor mtarajiwa 2027. Langu ni kushukuru mama Aida na magavana wenye wamekuja leo kutushika mkono. Na vile tumekuja hapa, tumepata mama bomba, mama Anne Waiguru. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani alizaa kila mtu? Si ni mama? Kwa hivyo sisi wa mama ni watu wa muhimu sana. Asante sana. Asante sana. Mimi naitwa mheshimiwa Jerusha Momanyi, mchumbe wa Nyamira County. Mama Haida, your excellencies, today tumesoma mambo muhimu ambayo tunaenda kuambia watu wa county zetu. Na kwa ukweli, hawa wamama wametuletea jina mzuri Kenya mzima. Hawa wamama ambao ni magovernors, heko kwenu, na tunataka Anne Waiguru 2027 aende juu, atuwakilishe huko, na pia mimi mama huko kwangu wananiita Ntogoro, mtu mwenye anaona mbali, na 2027 ni governor mtarajiwa. Asante sana. Wakirinyaga, God is good and all the time. Nataka nimpongeze
Excellency Governor Ann Waigoro na wale wa mama wote wamekuja kushikiliana na rafiki yetu Governor Ann Waigoro. Niseme tumekuja tumefika hapa. Women, we have come this far. Governor Waigoro, you have changed Kirinyaga. Kirinyaga has changed you. Go back, dream, and dream bigger. You have a role to play, and you have a contribution to make. God bless you. We'll start with you in prayer. Kirinyaga, Kirinyaga. Kwa majina naitwa Faith Wairimo Getao, Mama County Nyadarua, Mami Mwega. Na rafiki wenu sana sana, nawapenda sana. Nataka kuchukua fursa hii kushukuru Her Excellency Ann Waigoro for a job well done. Na mimi najua right now William Samoei Ruto ni 10 bitter breaks, but 2032 kuna wazee hapo wanasema ati ni wao watakuwa president. 2032 it shall be a woman president. Na Waigoro atakuwa hapo. Na mimi ni incoming governor Nyandarua County. Asante ni sana. Kirinyaga, hi. Wamama, hi. Mbele yenu ni G8. Mepata hiyo story? Si wako G7. Wanataka 20 paka 24. Sasa anayeongea hapa ni G8 kutoka kule Taita Taveta. Mimi naitwa Lydia Haika Mizigi, mimi ni mama county kutoka kule Taita Taveta. Nataka kuambia Wakenya namna hii. Tusiogope kuchagua kina mama kwa sababu kina mama wanaweza na kazi zao tayari tumeshaziona kupitia wale magavana wameshachaguliwa. Kazi zao zinaongea. Tusiogope kina mama wakipata nyadhifa za juu kwa sababu kazi wanaiweza. Asanteni sana. Mimi nawapenda. Nitarudi tena hapa Kirinyaga kwa sababu nyinyi ni watu wazuri. Asante sana. Watu wa Kirinyaga hoye! Watu wa Kirinyaga tibi. Watu wa Kirinyaga tibi. Watu wa Kirinyaga tialala. Watu wa Kirinyaga oye! Kwa jina naitwa Rosa Akinyi Buyu, mjumbe wa Kisumu West Dala. Leo hii nimetembea Kirinyaga na nimeona kweli mama ni mama. Kazi inaonekana. Na huyu mama Governor Ann Waigoro ameunganisha watu wa Kirinyaga wote. Wote. Na kwa hivyo tunasema Kenya inahitaji leader ambaye ataunganisha watu wa Kenya wote. Na watu wa Nyanza tunasema huyo kiongozi ni Ann Waigoro, Governor wa Kirinyaga. Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Asanteni sana. Watu wa Kirinyaga hamjambo. Morega. Mwadhani agoshwo. Akumio mono. Asante sana. Watu wanasema mimi nafanananga na Ann Waigoro. Sasa ya naitwa Minji Minji, mimi naitwa Ntito Naibor kule Samburu. Na leo nimefurahi sana kuona ile kazi Minji Minji amefanya. Na ninataka kusema yale ambayo Her Excellency Aida amesema
Minji Minji hajatengeneza Kirinyaga peke yake. Mimi nikionanga Huduma Center